Se kazi vidu za mama zindo liizi. Ako lini mkari wenu ima mlazo. Mkari wenu maa kose kisa kumuta ndao. Maduma ukarumanu kazi ya nagwaina kichongero kia rehano. Rupatehede, nisita kufirula maduma yengo. Wenami mkari kande nzirule maduma za naga fwere kutu. Manuma waza hanova mbona viva kufirula maduma. Niza kubeka maduma mrogo na kichongero kikari. Kichongero kikari kani babeza nita azimiti suma. Nisita kani nana maduma mingi. Mbezele hali nanga naenda kakalo kakarongi. Nanju siyaka si korombe la bano osela. Kadikareka ronge pata kabadoke ni kabesele kichungu. Umadede. Wana na kutene mbalete ya maduma madama anu. He? Karunu nenangu tange kore banano wale nenanga atiyo. Na maduma. He? Koro usiyale buzo. Zisa kube hoda hembe ni zisamba. Unuse kisi nyumiro nena. Mambo, sweetie. Hey, umepotelea wapi siku hizi? Hey, najaribu kukupigia simu na kuwazap. Hey, baby, mambo. Nimekumiss. Hey, imagine nimekuwazap, nimekuja huko kwenu nagonga dirisha unifungulie mbwa zinanitoa mbio. Hey, sweetie, unajua kwa vile nimekumiss kweli? You are my only beans in my githeri. Really? Yeah. Hey, Luma Daddy, what am I going to do?